الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على خير البشر نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kutaka ziada za rehma zimwendee yeye kipenzi chetu nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Enyi ndugu zangu watukufu wa Islam, tujitahidi sana kutekeleza ibada ya swala tano. Allah anatuambia ndani ya Qur'an katika suratul Munafiqun, anasema ya ayyuhalladhina amanu, anawaita enyi mloamini, enyi waumini, enyi mnaomwamini Allah, la tulhikum amwalakum. Anakataza kabisa Allah, anatukataza kabisa Allah, la tulhikum amwalukum, wala hapana. Yani la ni kauli ambayo Allah kaitumia kauli ya kukemea moja kwa moja, bimaana ya kwamba hautakiwi kabisa muislamu kufanya kitu hicho. La tulhikum amwalukum, wala zisikushughulisheni mali zenu, wala auladukum, na wala watoto wenu, an dhikrillah, ikapelekea mpaka mkasahau kumkumbuka Allah. Wangapi leo hii watoto wetu wanatushughulisha? Wangapi leo hii mali zetu zinatushughulisha? Wangapi leo hii tunasahau kumkumbuka Allah? Waman yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Yoyote anayefanya hivyo, basi huyo atakuwa yupo katika hasara kubwa, huyo atakuwa yupo katika hasara kubwa. Anaendelea kusema wa aqimus salata tarafay an-nahar wa zulafa min al-layli innal hasanati yudhhabna sayyi'atu dhalikum dhikra lidhakirin. Huyo ni Allah anaendelea kutuhamasisha na kututaka sisi tuendelee kutekeleza ibada ya swala tano. Allah anasema wa aqimu salata, nasimamisheni swala tano. Sio swala ambayo wewe unaswali swala moja kwa kutaka. Ole wake yule ambaye anayeswali swali. Tafsiri nyingine, ole wake yule ambaye anayeswali. Unaswali swala za kuungaunga, unakuja unaswali la asr, magharibi uswali, unaswali la ishai. Yani wewe unakuwa ni kuswali kwako wewe, unaswali unavyotaka wewe, sio unaswali kama anavyotaka Allah alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuswali kama anavyoswali yeye. Anasema wa aqimus salata tarafa an-nahar wa zulafa min al-layli innal hasanati yudhhabna sayyi'ati dhalikum dhikra lidhakirin. Nasimamisheni swala katika ncha mbili za mchana na sehemu ya kwanza ya usiku. Hakika na anasema Allah tabaraka wa taala, na ncha mbili za usiku, hakika mema yanaondosha kabisa yale maovu. Yoyote anayefanya mema kwa Allah tabaraka wa taala
wema wako unaweza ukaondosha yale maovu. Lakini anasema haya ni ukumbusho kwa wanaokumbuka. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hili swala la kufanya wema ili uweze kufidishia na kuondosha uovu anasema ittaqullaha haythuma kunta watbi'i sayyi'atan hasanatan tamhuha wa khaliqin nasi bi khuluqin hasan. Anasema ittaqullaha haythuma kunta, mcheni Mwenyezi Mungu popote pale mtakapokuwa. Watbi'i sayyi'atan hasanatan tamhuha, na utakapotaka kufanya jambo ama ambapo utakapofanya jambo baya, basi fuatisha jambo jema la kufidishia ovu lile. Wa khaliqin nas, Mtume akasema na muishi na watu bi khuluqin hasan, kwa tabia zilizokuwa njema. Tusiishi na watu katika mafundofundo, tuishini na watu kwa kupendana. Hiyo ndio tabia ya Muislamu. Almuslim akhuhu muslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Fattaqullaha wa aslihuhu dhata bainikum, mwogopeni Mwenyezi Mungu, lakini pia msuluhishe yale matatizo au magomvi mlionayo baina yenu. In kuntum tu'minun, ikiwa kana kweli ni waumini. Kwa hiyo Uislamu umejengeka katika sifa hizo, na ili uwe Muislamu safi, ili uweze kukamilisha sifa hizo, unatakiwa uwe ni mwenye kutekeleza ibada ya swala tano. Chunguza wanaoswali, wale ambao swala ikawaachia athar. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala huwa inamsafisha mtu, inamtenganisha mtu kabisa katika mambo machafu na maovu. Yoyote anayeswali hawezi kumkuta anakuwa ni wakukasirika tu kila saa. Mkikoseana mtaombana msamaha, yataisha. Swala imemwachia athari, utamfanyia dhulma, atakulingania kwa sababu swala imemwachia athari. Anayeswali kwa ajili ya Allah hauwezi ukamkuta anajipa nafasi ya kipaumbele ya kujinyenyua. Kuna jamii au kuna watu ambao wamejiona katika dunia kwamba wenyewe ni kheri au ni bora zaidi kuliko Allah tabaraka wa taala. Hiki mimi nitaendelea kukisemea mpaka Waislamu tubadilike na turudi kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Kuna makundi ambao unakuta leo hii anajitenga, anajiona yeye katika zile kundi, yale makundi aliyosema Mtume, anajiona yeye ndiyo yuko fasahi, yeye ndiyo msafi, yeye ndiyo kundi la peponi, na haya makundi mengine ni makundi ya motoni. Si sawa ndugu zangu Waislamu. Yule ambaye atakaenda peponi ni yule anayetekeleza ibada za swala tano, anaitekeleza ibada zote za Mwenyezi Mungu. Faqad faza fawzan adhima, anayefuzu anatakiwa awe amefuzu kwa ufaulu uliokuwa mkubwa. Wafikiria Allah anasema yauma la yanfa'u malun wala banun, hiyo siku hiyo akitomfaa mtu mali zake wala watoto wake wala nasabu zake wala wake zake. Siku hiyo ipo. Sasa wewe usije ukajiona kwamba mimi duniani ndio bora, wale wengine wote sio bora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika bora kwetu sisi ni yule ambaye anayemwogopa Allah. Na kama unamwogopa Allah, hauwezi ukaacha kutekeleza ibada ya swala tano. Kama unamwogopa Allah, hauwezi ukaacha kumwamini. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nimetoa hutuba mbili zote zenye maudhui moja. Lengo ni sisi Waislamu tubadilike, tutengeneze imani zetu, turudini kwa Mola wetu, tumuombeeni Mola wetu,
tumsabihi Mola wetu na turudi kutekeleza ibada ya swala. Enyi wakina baba ambao mnanisikia, tunawaombeni ibada ya swala bora kwa mwanamume ni misikitini. Acha kuswalia nyumbani, acha kuswalia nyumbani. Majumbani wanaswalia wakina mama, wanaswalia wake zetu. Wewe baba unaswalia nyumbani kwa kigezo kipi? Rudi msikitini. Msikitini ndio nyumba yako wewe ya kwenda kumwabudia Allah tabaraka wa taala. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu